yake kutoka Kilome kwa timu ya Kibwezi East, Mama Jessica Balo. Where is she, Jessica Balo? She's also coming. Na mimi kuonyesha mimi ni team leader wa kweli. Ninatangaza kumshukisha chini mgombea wa Wiper Kibwezi West na kumsaidia ndugu yangu Mutusa Mwengi huyu. Huyo akichukua na atachukua. Nondo tuikwenda kamike seume la anywhere. Karatibu. Tuikwenda kamike seume la anywhere. Mutuse na kuwa kwa atake vila, utakuwa Wiper in waiting. Kina mna hiyo? Na utajaribu tena wewe na wachezaji wengine ambao unawajua, utadhubuti tena kugawanya watu wetu. Lakini ni mundu ambaye ito, mundu mwana ndo mwete ambua, ambe kuno ndonge, but ni mwana ke museo. Thank you very much. So, and then we have the member.